Ananyonya. Wacha tuwe hiyo. Mwambie Larry, mwambie Larry. Tumkaribishe tena kwa makofi mama wa taifa ambaye amepokelewa na viongozi wetu na vile vile wananchi wa kawaida, na kama unavyoona amebeba mtoto. Karibu sana mama wa taifa. Basi viongozi tusonge nyuma tafadhali, sote tunapesa wananchi. Asante mama wa taifa kwa heshima. Hebu tusalimiane nione mikono yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tumekuja katika ili shida ambayo tuko nayo ya mafuriko, ni vizuri kusema Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuseme God is good all the time. And all the time. God is good and that is Asante. Kabla sijaongea, ningependa kumpatia nafasi dada yangu First Lady wenu wa Kajiado Mrs. Lenku aweze kuwasalimia. Mungu yu mwema kila wakati. Sijui nianzaje, lakini nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia fursa hii kuona siku ya leo na sisi wote. Sina mengi cha kusema ila furaha tele. Dada yangu mama wa taifa Rachel Ruto. Waafrika wanasema hivi, ukienda ugenini unaweza weka fimbo pembeni, lakini usiweke macho pembeni. Tangia upate nafasi yako ya kuwa kiongozi na mama wetu wa taifa, tumeweka macho yetu tukikutazama kazi ambayo unaofanya. Tunakuenzi na tunasema asanti. Kwa niaba ya mama wote wa Kajiado County, vijana wote na wananchi wa Kajiado, tunakupenda na tunasema asante sana kwa kazi ambayo unaofanya. Tunazidi kukuombea hekima, neema ya Mwenyezi Mungu ikuongoze kwa kazi yote ambayo unaofanya. Na pia kwa niaba ya wenzangu tunatuma salamu kwa ndugu yetu na baba na rais wa taifa ambaye anatuongoza vizuri. Asante sana na asante kwa kuniheshimu, kunipatia fursa niongee katika nafasi yako. Asante sana. Asante sana, hebu tumpigie makofi. Kwa hivyo asante sana gavana wetu, asante viongozi wetu wa Kajiado, na kabla sijasema mawili matatu, mniruhusu niwaletee salamu nyingi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Wacha nimshukuru Mungu kwa ajili ya neema zake na kwa ajili ya ulinzi wake. Wacha niseme kwamba hata kama tumekuwa na shida na hili janga la mafuriko, Mungu amekuwa mwema katika nchi yetu ya Kenya. Wacha nishukuru kaunti yetu ya Kajiado kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kufanya kwa ajili ya wananchi. Wakati tumekuwa na hii shida ya mafuriko, kaunti imeweza kusimama na watu wake. Asante governor pamoja na viongozi wengine, maana tumeona ofisi yako imejitokeza kuhakikisha kwamba watu wa Kajiado hawawezi kuadhirika. Nimeona kule Magadi vile maji imeweza kubeba hata sehemu fulani, nafikiri ilikuwa hospitali ama shule hivi, lakini tunajua kwamba hii shida ya mafuriko sio Kajiado peke yake, ilhali ni nchi yetu ya Kenya nzima, pamoja hata na sehemu ya Afrika Mashariki na sehemu nyingine ya dunia.
Kama vile pastor aliomba, tuliweza kumwomba Mungu na kumuuliza wakati tulikuwa na ukame, tukamwambia kwamba aweze kutusaidia mvua, kutupatia mvua, na Mungu aliweza kutufanyia hivyo, na tumeweza kupata chakula ambayo imeweza kutosheleza watu wote wa Kenya. Hata hivyo, kama vile pasa wetu ameomba, tunamuomba Mungu na kusema kwamba aweze kutusaidia ili mvua iweze kukuja kwa kadiri yake. Biblia inasema katika kitabu cha Walawi kwamba Mungu atatupatia mvua kwa kadiri, na hivyo ndio tunaomba siku ya leo. Kwa hivyo watu wa Kajiado, wacha tuseme poleni sana kwa hili shida ambayo tumepata ya mafuriko. Kama vile waziri wetu amesema, rais ako sehemu tofauti, yeye kama wizara yake wako sehemu tofauti, viongozi wote wako sehemu tofauti ya nchi yetu ya Kenya, kuhakikisha kwamba watu wetu hawatalala na njaa na hawatalala nje. Tunajua kwamba tuko na mashida pia katika mashule yetu na hata watoto wajafungua, lakini tunaomba Mungu kwamba hii mvua itakuja kwa kadiri na tunaweza kufanya kazi, mimea yetu haitapotea na hata watoto wetu watarudi shule. Ningependa tu tusome kidogo neno la Bwana kutoka kitabu cha Mathayo 6:25. Sijui yule pastor ambaye alikuwa hapa ako na Biblia ya Kiswahili ili aweze kutusomea. Kama angeweza kupewa kipasa sauti, tafadhali atusomee kwa Kiswahili. Biblia inatuambia tusiwe na wasiwasi. The Bible says do not worry. Wacha tusikie vile Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo 6:25. Matthew 6:25. Na uendelee tu kidogo. Tunasoma katika Matthew chapter 6 verse number 25 kwa Kiswahili. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au munywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Mstari namba 26 inasema, waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? 27. Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Mstari 28. Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya shambani, jinsi yameavyo, ayafanye kazi wala ayasokoti. Asante. Acha tufike hapo. Nataka uangalie mwenzako na umwambie usisumbuke. Sema tena, usisumbuke. Baba wetu wa mbinguni atatushughulikia vile anashughulikia wanyama hata ambao wako uko mwituni, ndege ambao wanapaa angani. Kwa hivyo tungependa kuwatia moyo siku ya leo kusema kwamba ingawaje tunapitia haya, tusisumbuke. Na Baba wetu wa mbinguni anatumia viongozi kuwashughulikia. Ndio mnaona leo tuko na viongozi kutoka serikali yetu kuu na serikali ya ugatuzi. Viongozi mkiwaona hivi, wakisikia kwamba kuna shida hawalali. Hata mkiwaona wamevaa suit, governor amevaa, anakaa kama ako na tabasamu, lakini najua kwamba governor hajalala. Hata rais wetu wa Kenya hajakuwa akilala, kwa ajili anashughulikia watu wa Kenya. Kwa hivyo watu wa Kajiado, wa Kenya wenzangu, wacha tuendelee kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, ili Mungu aweze kutusaidia kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Siku ya leo tumeweza kufika, na ningependa tu kusema kwamba tumekuja na washikadau ambao wamekuja kutusaidia. Tuko na watu kutoka Aga Khan Hospital, kama angeweza kusimama hapa na kuwasalimia tu, kuwapungia mkono. Hiyo ni Aga Khan. Mnaona hii ni gari ambayo imeweza kuleta chakula na pia kuleta mambo mengine. Tuko na pia marafiki kutoka Chandaria Foundation, sijui yako wapi yule ndugu wetu kutoka Chandaria Foundation, nafikiria wako mahali wakishughulika. Tuko na county government yetu ya Kajiado, mnaona mheshimiwa governor
tuko na waziri wetu kutoka ASAL ambaye pia serikali kuu imeleta vitu vingi, na pia tuko na timu ambayo imetoka ofisi yangu kutoka Mama Doing Good, wanaweza kuweka mikono yao juu. Wacha niseme kutoka serikali kuu tuko hii wizara ya special programs tumelete mchele gunia 200 ambayo iko na kilo 50 kila, maharagwe 360 ambayo ni kilo 50 kila, alafu tuko na ile tunaita 45 corn ambayo ni mifuko 50. Hii ni ya watoto. Tumeona kina mama hapa, na jambo ambalo tunajua ni kwamba wakati tuko na shida kama hii, ni kina mama ndio wanaumia zaidi, si ni kweli? Kimama anabeba watoto, mama anabeba vijana kama wale ambao wako hapa, si ni kweli? Mama anabeba mzee, na mama atahakikisha kwamba kila mtu amekula, si ni kweli? Asanteni. Haya, tuko na Chandaria Foundation ambao wametuletea mifuko 400 ya kilo 2 ya maize meal, wametuletea wimbi, wametuletea green grams, na wametuletea sweeteners ya watoto. Tuko na Aga Khan Hospital ambao wametuletea pia mchele, wametuletea ndengu, wametuletea mafuta ya kupikia kama vile mnaona, na wametuletea blanketi. Haya, tuko na kaunti yetu ya Kajiado ambao wametuletea kilograms 1000 ya mahindi, wamelete blanketi, wamelete mattresses, na wamelete mboga. Na pia tuko na lori moja ya chakula ambayo imetangulia kwenda kule Ngoromani kuhakikisha kwamba pia wale wandugu wetu ambao wako hapa watapata chakula. Kwa hivyo watu wa Kajiado, wacha tuendelee kushukuru Mungu, na tunajua kwamba mambo yatakuwa sawa. Asanteni sana. Mungu aweze kuwabariki. Asante.